toa boriti kwenye jicho lako. Huyu CEO wa bodi ya ligi, moja katika watu bora kabisa waliosimamia ligi yetu kwa ufasaha mkubwa ni shida. Kuna muda mtu akiamua kusema no ndio mbaya. Kasongo ameamua kusema no. Ndio ukacheze mpira. Hivi leo waandishi, klabu gani kwa miaka mitatu umechukua ubingwa kuongoza waamuzi kufungiwa kwenye nchi? Ipi? Ni Dar es Salaam Africans. Mwaka huu ndio klabu pekee na goli la mkono kwenye ligi yetu NBC. Hakuna mwamba yote anaweza kulalamika. Baka anafunga pale goli la mkono, watu wanashangilia mwaka huu. Limefungwa goli mwaka huu, mpira umetolewa nje. Mwamba kenda kuukomba nje yule. Pap! Kaweka ndani. Azam anakufa hiyo. Watu wa kushangilia. Walete timu tarehe 15 tukacheze mpira. Kisugu, umezungumza vizuri madai ya hoja za CEO na bodi ya ligi kwa ujumla. Turejee kwa Young Africans. Wao baada ya kikao waliita press conference, wakazungumza madai yao kama yafuatavyo: hawatoshiriki michezo yoyote iliyobaki ya ligi kuu, kitoa mchezo namba 104 ambao wadabi ya Kariakoo, hawatocheza mchezo iliyobaki mpaka matakwa yao yafanywe kazi. Hilo la kwanza. La pili, alama zao hakuna mtu yoyote anaweza kuzichukua alama zao, kuzikata, kwa sababu walizitafuta kwa nguvu, jasho na damu, na kwa umoja mpaka wamezipata. Na la mwisho, hawatacheza finali ya CRDB Confederation Cup pale visiwani Zanzibar mpaka watapoingiziwa fedha zao. Bodi ya ligi inasimamia timu 42. Championship na ligi NBC. Ligi NBC na timu 16. 16 toa moja. 15 ongeza moja. Mpira unachezeka uchezeke. Wasicheze. Na huu ni mpango mkakati walioanza mapema kuja kuvuruga mpira wetu, kwa sababu hawataki kuona juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona nchi inakwenda kuandaa mashindano 2027. Wao ndio wanatafuta namna kuzuia mashindano yasifanyike. Ni mpango mkakati huu. Wasicheze. Nani wanamtisha? Wanamtisha Karia? Au wanamtisha Mzee Mguto? Kwanza niwafurahishe kabla sijajibu. Ngedere Katema Bungo. Hatumtaki Mzee Mguto, jana wamebadilika. Mzee Mguto safi, hatumtaki Kasongo. Kuto kucheza mpira Dar es Salaam Africans hakumaanishi kwamba ligi yetu kuto kuchezeka kwenye nchi. Na kusema hakuna mwamba yote, mwanaume yote atakayeweza kukata pointi, huu kunaonyesha ni udhaifu mkubwa kuto kujua kanuni za mpira wa miguu. Sasa ili yaamini kwamba kuna watu wana uwezo mkubwa wa kukata pointi zako, asilete timu tarehe 15. Lakini chengine nimuhusie sana mdogo wangu. Mimi nampenda sana Ali. Rafiki yangu mkubwa. Ana career ndefu kwenye football. Asitumike vibaya. Kwani anatumika na isemea? Wako watu wametumika vibaya, wamebwagwa. Yaani isemea taasisi. Kwa kuchafua taasisi za watu wengine. Anachukua order. Wewe kama unadai, utaratibu wa kudai haupo. Hujui namna ya kudai. Kwenye place unakwenda kumwambia Kisugu akusaidie nini? Jan Charles Bareke, wewe hujui kama anadai? Kashasema kwenye vyombo vya habari. Ziko kesi zinakuja tu kwenye hukumu, walipeni hao. Ushawahi kumsikia anedai kwenda kwa katika vyombo vya habari?
Anatumika vibaya bwa mdogo yule. Hii football kuna maisha baada ya mpira. Tengenezea wigo katika mpira ili baadaye uje kuishi vizuri kama nilivyoishi mimi. Jana Alex Ngai kafanya mambo. Naamka asubuhi nakuta mambo yamekwenda vizuri, watoto wanaruka. Tengeneza principles za mpira, maisha yaende. Usitengeneze mpira ukao tengeneza maadui na watu. Usiharibu brandi za watu kwa maslahi ya watu fulani. Kama kweli wanadai, utaratibu wa kudai deni upo. Wewe unaamini Yanga haidaiwi? Nani ushamsikia katoka dharani kusema Yanga tunawadai? Wewe Ali na mimi Ali na yule Ali tukae tuzungumze na Ali mwenzetu, sio alichofanya. Leo umekubali yule Ali. Yule sio Alphonse. Sio. Umemkubali ndugu yako wajina. Lazima kuna muda tumrekebishe ndugu yetu. Lakini waandishi wa habari niwaambie. Tumieni maiki zenu. Tumieni kamera zenu kwa kutengeneza mpira kwenye nchi yetu. Tusije kutengeneza uadui. Mara nyingi nasema Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Watu wa Simba na watu wa Yanga wote ni wamoja. Tunakaa sehemu tunataniana, tunacheka, maisha yanafanyaje? Lakini kuna watu wanajaribu kutengeneza principle kuona namna ambavyo Simba na Yanga tunabaki kuwa maadui. Kuhusiana na CRDB Confederation, Yanga wamesema hawachezi mpaka watapolipwa hela zao za msimu uliopita. Watu wameshtuka. Benki kubwa kama ile, lakini pia kushirikiana na shirikisho wamewezaje kumwamini au kuiamini benki ambayo haijaweka fedha za mshindi tokea msimu uliopita, jambo ambalo limezua taharuki. Na kwa mara ya kwanza kwenye football vitu kama hivi vikifanyika vinaondoa. Ali, usipate tabu, Yanga wadai. Yanga wamekatwa kwenye madeni yao na udaiwa na TFF. Au unataka yote niseme? Nasema Yanga yani era ya ubingwa Yanga wadai. Wamekatwa madeni walikuwa wanadaiwa. Mbona jana wamesema wanadai? Na wamesema watu wacheza finali. Sasa kuto kucheza finali wao kukataa kucheza ndio kazi yao. Mimi niwaingilie. Yangoto na mwacha Ngoso, so finali tu. Liga NBC wanacheza. Kwa hiyo na michezo watakaocheza waende wakacheze. Hatuwazuii sisi waende wakacheze. Sio watu wa football tuendelea kucheza mpira. Lakini kwa upande wako wa hili jambo, Kisugu, maoni yako ni yapi? Niseme tu jambo moja. Yangoso mwache Ngoso. Sisi tunazungumzia Liga NBC. Yangoswe lakini pia FA ni sehemu ya mashindano ambayo yanasimamiwa na shirikisho kabisa. Ligi inasimamiwa na chombo. Shirikisho la mpira wa miguu ndio inasimamia FA. Lakini mambo yanaenda kuwa hivi, watu wanashangaa. Ali, shirikisho linasimamiwa na nani? Kama unadai unatakiwa uende kwa nani? Unawaita waandishi wa habari ndio wakulipe? Huu ni upeo mdogo. Yangoswe mwachwe Ngoswe. Lakini uenda labda Shehe, Yangoswe mwachwe Ngoswe, upeo mdogo. Haya sasa muda mrefu chako kwenye vyombo vya habari ushasema. Tumekusikia jana mpaka mapovu tumekuona. Tukuchangie sisi tukulipe hela. Wanataka haki ifanyike. Nani mwenye kutoa haki? TFF. Waende. Lakini wamefanya delay. Nasema waende. Hapo uone kama TFF wamekosea. Waende. Inakuwaje bingwa msimu mzima anakuja ajalipo hela zake mpaka tunaenda kukamilisha msimu wa pili. 99 Yanga anakwenda kuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, Uganda. Aliongoza msafara alikuwa Ismail Adel Lage.